nikaenda shule ya Starehe Boys kusaidiwa kusoma na wazungu. Nimemaliza Starehe, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda university, Mudavadi bado ni waziri. Nimeenda nimefanya kazi kwa bank, Mudavadi ni waziri. Nimerudi nimetafuta kura support, nimeanguka, Mudavadi ni waziri. Nimempita mara ya pili, Mudavadi ni waziri. Nimemaliza saa na saw my second term as a member of parliament, Mudavadi bado ni waziri. Na hakuna hata choo imeandikwa Mudavadi. Miaka 40 umekuwa kidanganya waluya ati unasoma kuwa rais na baadaye unakuwa waziri. Sindio hiyo? Saa hii mnadanganya waluya ati sisi tuko namba 3. Hivi kama nyinyi mko wawili kila mtu anasema ni namba 3. Wetangula yeye ni namba 3, ni speaker. Mudavadi anasema yeye ni namba 3. Mko wawili, you cannot even bring the two of you together. Mtahitaji wawili pamoja. Nyinyi wawili hamsikizani. Wote mko number 3. Hata wakitaka kuwa president wanaenda wote. How will you bring we us together? How? Tusafishe Western. Mlembe iende State House. We want to see the first president from the Republic of Mulembe in our lifetime. Tunataka tuone Muluya amekaa kule State House in our lifetime. Tunataka tuone Muluya hapa Bungoma amekaa State House in our lifetime. We want to stop this conmanship. Hii imeendelea miaka 40 iishe. Wapi kama host? Akuja tusalimu aseme chambo moja. Sivini Kimamoi, karibu karibu karibu. Sivini Kimamoi, kwa kile katutaka hapo chamu, tutoe chamu hapo. Kwa majina naitwa Steven Wesonga, na wazee wote wa hii mji ninawakaribisha. Kimbia watam, ingia, kimbia. Administration jane nawe bana. Yesu asifiwe, asifiwe. Shukuru sana siku ya leo, sijawahi wona kwa yote. Mheshimiwa, mimi najaniko hiyo hivi ni mama babu watachanga pia, si ndio? Haya, wageni sawa, wageni. Jina naitwa engineer God Promoter, kwa sababu tuko na mpangilio mwingine. Bwana awabariki. Nataka kushukuru bunge yetu kwa kutembea na wageni, ame investment committee. Sasa akiwa ametembea hivi,